Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Dakika 90 za mchezo kati ya Tanzania Prison vs Yanga Sport Club zimemalizika, wakati matokeo ni sare ya goli moja kwa moja. Wakati kwa upande wa Tanzania Prison wao waliweza kujipatia goli la kuongoza dakika ya 52 ya mchezo kupitia kwa mchezaji wao hatari kabisa Jumanne Elfazili. Wakati dakika 76 ya mchezo, klabu ya Yanga Sport Club wakajipatia bao la kusawazisha kwa kupitia kwa mchezaji wao Saidi aka Saidi NTIBAZONKIZA, ambaye aliweza kusawazisha na kufuta machozi ya mashabiki wa Yanga ambao walihisi wenda anaweza kaanza mzunguko wa pili vibaya. Kwa maana hiyo ni kwamba Saidi NTIBAZONKIZA ameweza kuwainua mashabiki wa Yanga dakika 76 ya mchezo na kufanya matokeo kuwa ni sare ya moja kwa moja. Na hayo ndio matokeo ya mchezo wa leo kati ya Yanga Sport Club vs Tanzania Prison. Wakati huo ni kwamba Tanzania Prison walikuwa nyumbani. Tanzania Prison wameonekana kuwa wagumu sana mbele ya Yanga Sport Club. Kumbuke mara ya mwisho walikuwa Dar es Salaam, pia Tanzania Prison walimlazimisha Yanga Sport Club sare. Siku ya leo ni kwamba Tanzania Prison wamemlazimisha Yanga Sport Club sare ya bao moja kwa moja. Hii inaashiria kwamba Tanzania Prison wanapokutana na timu kubwa basi huwa wanajipanga kweli kweli. Unaweza kaachia comment yako hapo kuhusiana na matokeo ya Yanga haya. Je, Yanga imeanza vizuri mzunguko wa pili au tegemea makubwa zaidi ambayo yanakuja? Asante, ni mimi mtangazaji wako makini kabisa Mr. Sporty.